wanaume walinipenda, penzi kicha sikupenda. Siano? Ah? Iyo chai leta tu hapa, eh? Sawa. Bala uko bedroom, leta tu hapa. Wote na mepaa tena maneso ingine. Ndiyo, hiyo ni kupi sana sasa. Nilikuambia hiyo ndiyo fashion, hakuna haja kuvaa hili ni. Ndiyo, hiyo ni kupi sana. Kuja hapa kidogo. Fupi na mna gani? Siyano? Hii nguo si fupi hata kidogo. Goja kidogo tu. Goja. Simi nakuambia. Toa hii. Hii toa weka. Wacha taku. Simama, simama na mna hiyo. Iko ni wapi kwa nini? Benana. Benani? Nani? Sana unaniuliza nani? Ah, kama siko nikijua ni una wapi. Umelala kazini kweli? Na nimeshinda kazini kweli kabisa. Ne, ne, sina kuambia hapa iko uchafu. Leo kwani umevaaje wewe? Umetoa wapi mavazi? Uongei na mimi? Ni nini? Uliko huku chini hajapanguza ndio namwambia. Na wewe unaonekana umelegea. Na hiyo mavazi, sitaki kuiona hapa. Unasikia? Sawa mama. Nimechoka. Sasa mimi nasikia kichwa kidogo inauma. Sasa kwa nini? Nakuta huyu hajapanguza huku ndio niko namwambia huko ndio hata hiyo sasa nikaguka. Okay, naona amelegea kidogo sijui ni nini. Okay. Yes, shughuli yako ilikuwa je na leo? Hapa na tuna pale. Hata sijui ni aje. Hakuwa amekuwekea hata. Ama umemaliza? Ni sahi ameleta. Umemaliza? Sijakunywa. Na ni nini? Unaonekana una wasiwasi kidogo sikuelewa. Sini hii barua, sini wana hii nini ya hizi shia zindi mekuja leo. Ok. Juhu ndikuwa naangalia angalia. Wewe le nana wewe. Chai nao imepikuwaje leo? Huh? Umepikuwaje? Iko sawa. Lakini imechelewa. Sana sana. Nadhani siyalo alikuwa na kazi mingi sana. Alikuwa na kazi. Lakini msijana anabidii sana. Kanabidii sana. Ni mzuri. Haa mzuri sana. Onajia mimi ndio nimetoa huko. Leyo ngalani. Nimeleta kwa hapa. Ni wanyumbani? Hei ni wanyumbani sana. Hii msijana kutoka ya kuwa mdogo mea na naeta kushunga mpusi na yeye. Huko! Mwuzo. Tona shunga kwa siya subuhi mpaka jioni. Haa. Haya, kume mnajua na hiyo? Haa, siyalo? Ye. Ye, siyalo ni hata isikokuwa ya ni. Nasa ele nana. He. Wee unajua tunafanya kazi na yeye hapa. Hmm. Yani rafiki yao. Hmm. Hmm. Unajua. Alafu unajua. Hmm. Uyu mdozi. Ndo. Mimi tuko na yeye mara mingi. Sababu tuko na yeye kazini kule. Ndio. Tukitoka, tukienda wapi dukani kununua vitu. Yeah. Unajua naweza kukutetea. Hey, wewe unaweza kunitetea? Kweli? Jua ananiuliza unafanya kazi namna gani? Hey, yes. Yes, yes. Ninamwambia kazi yako ni sasa? Yes. Sawa sawa. Of course. Sasa hata mshahara. Ndio. Naweza mwambia kuongeza kidogo. Of course, of course. Eh? Yes. Ndio upate ya kununua. Ya kununua hata hii mambo zingine. Hiyo ni kweli sana. Hiyo ni kweli. Ukifanya hivyo, tutakuwa marafiki nyingi. Siku nyingi sana. Ndio. Na wewe sasa hata fadilisha hiyo jina. Sasa. Ndio. Wewe na wewe lazima unifanyie kitu. Kitu? Kitu fulani. Kitu nini? Fanya namna hii. Okay. Unajua msichana? Ndio. Nani? Hiyo Sialo. Sialo? Eh. Unajua anakuelewa sana na ya wewe atakusikia. Ah kabisa. Hii ni najua sana. Eh ndio. Nasikia roho yangu inampenda. Kabisa. Sasa unitetee. Ngoja. Umwambie. Ngoja kabla. Napenda yeye. Eh, sotofu, sotofu. Hata umesoma adabu yako na Fenta? Nimpenda mpaka ndani ya roho. Wewe? Eh. Una Fenta Sialo? Damu ndani kabisa. Hero unajua wewe sina adabu. Wewe sina adabu. Mimi nilileta Sialo hapa leta apendwe. Sialo sikuleta hapa apendwe. Nimeleta yeye hapa afanye kazi na Sialo wacha kucheza na yeye. Kama vile ninamwaga hii chai hivi, ninaweza kumwaga mwanaume mwingine yeyote ambaye anacheza na Sialo. Unachekaje? Kama chupi sana unamwaga chai. Sio jinga sana. Sikiza. Nini? Sikiza. Sikiza nini?
Wewe ni mwanaume. Ah kwani na mimi? Mimi ni mwanaume. Nani nitaona? Tutaona eh? Oi, tutaona. Yusi nilitandika. Nilitandika washman mwingine 10 badala ya polisi filimpi akamesa. Chupis. Si alofu kuleta hapa afentwe. Nilileta hapa afanye kazi na tuonane mimi na yeye baadaye. Tufanye kazi. Eh. Ona unarinka rinka hapo. Chupis. Sina adabu. Leo, eh? Utaenda kazini? Ai, mwili nini nasikia? Leo, hiyo mwili hii imekata kabisa. Kwani mlitumia nini jana? Hii ni nyama tu tulikula. Lakini sijui ilikuwa ni nini. Wewe kaa tu, nitakupigia simu nijue hali yako, sawa? Mhm. Wacha mimi nielekee tusifunge kazi zote mbili. Ai, mwili leo imekata kabisa. Takupigia simu. Acha nipumzike kidogo. Siku njema. Wacha mimi nipumzike. Nikisikia vibaya sana. Naweza enda hapa kwa Muyuki. Sawa. Okay. Okay. Haya. Senge. Naam. Uko tayari? Tayari. Leo siendi. Ndio. Nataka wewe uende uangalie pale kwa site. Ndio. Vile wanaendelea. Kutoka hapo uende ukaangalie ile pickup nyingine kwa gari. Kama iko sawa, hata kama iko sawa ugoje pale mpaka iwe tayari. Kutoka hapo ukimbie kwa Rimi Posta. Ndio. Kuna barua na expect inaweza kuwa huko. Ndiyo. Sasa. Sasa? Ndiyo. Ok. Sante. Wewe, Lenana! Ama yu tena menda. Wewe! Ya! Fungua, fungua, fungulia uyu. Ejo. Anaeta? Wewe. Nimesahau nyumbani. Mbona unaendelea na nakwambia kuna kitu nimesahau nyumbani? Rudisha gari nyuma turudi nichukue. Pole. Nilikuwa nimepotelewa na akili kidogo.
kufanya haraka tunachelewa kazini. Zialo? Kuja kidogo. Nendelea juu kwa. Kwa salama. Wanaume walinipenda. Penzi ni chasi kupenda. Niunye mama nipenda. Sawa, nafanya kazi jikoni. Penzi kichasi mapenzi.